endelea kuomba Bwana. Pale Yesu asifiwe. I have power and authority to scatter that power. Kasaya nao. Mikama kadiri ya baganda masaya. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Nataka kusikia sauti yako kimilia Mungu. Hatutaki kufeki Mungu wetu. Nataka tuike wale Mungu wa kweli. Yule Mungu ambaye anajibu na moto. Na kuanzia leo tunaingia level nyingine. Tutakuwa tunapendua akili za wachawi. Mali ambapo watu wika makata ya baganda. Wibu zikili ya makata ya wibu shara baganda. Tetepea kwa chino hiyo. Rich, you don't have power. You are powerless. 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 I weaken you. I weaken your kingdom. By fire. By thunder. God's fire. That kind of money. God's fire. I scatter you. I scatter you. That kind of money. In the name of Jesus, we declare the decree from today. In the mighty name of Jesus, we scatter every power, every demon. We scatter in the name of Jesus. We come out of the ground of our bush. Natural is in our own. Now we get the fire. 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 Name of Jesus. Kwanzia yes, sai. Ila barabara ilikuwa na danka ndani yako yaanze kuondoka. Haya linaashiria moto. Roho ya kupata mimba ikitoka. Ndio ninateketeza. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu nimegeuza. Hiyo madhabahu ninageuza. Mara ilitokea. Chini moto katuba. Chini moto katuba. Chini moto katuba. Huyo dada anatangaza kama vile Mungu aishije milele. Wewe in the mighty name of my Lord. Uliyeteka grace. Ukijiashiria kwa Mungu vizuri. Hallelujah. Lazima ajibu. I thank you Allah. Baba kuanzia leo. Nimetangaza katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa Israeli. Huyo dada mikononi mwako. Iyo pepo ingia, nyanze kuchomeka, nyanze kuteketea, nyanze kuteketea, nyanze kuchomeka. Ayadi iyo moto, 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 naifungua mara ya tatu hiyo ndogo namfungua choke lake namfungua sema naibekete hiyo mapepo naibekete hiyo maadui naibekete hiyo mizimu naibekete kwa jina la Yesu hizo maroho naibekete kwa jina la Yesu. Huyu ni mtu iko hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naacha swali mbwa kwa yule. Well, I don't know my name. Who are you?
That kind of money, I scatter your power. That kind of money from Hamabe. You are that kind of money. That kind of money from Hamabe. Hey, you are here. You are former wife. Uh-huh. Grace now, she's my wife. Uh-huh. That you say, there's no anywhere she will go. She'll be crying out there. Today, yes, a husband who knows God. Amen. Who knows God? Hallelujah. Who knows God? Today, my father educated her. That today I've come, my father in heaven. Where your spirit? Baba, kwa jina la Yesu. Let it surrender. We are by and take all your dad. We are by and take all your dad. We are by and take every power of God. We are by and take her. Today, I'm going to take her. I'm going to take her. Fire. Na sisi tumekazo kwa madhabahu. Na sahi nimependua hiyo maneno. Hiyo ambaye daka nilisema. Nimemgeuzia katika jina la Yesu. Mali yako. Hiyo mateso ambaye alikuwa amemrushia Grace. Pamoja na huyu ndugu. Nimegeuza kwa jina la Yesu Kristo. Nimeset Grace free. Na mume wake free. Hizo picha mwaka ziko hapo. Hizo picha zote. Tumezitoa. Hizo picha walireka kwa kaburi. Tumeziendea na roho. Tumeziendea na roho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumezichukua zote. In Jesus name. Tunaimua picha tatu. Ya nani na nani? Picha za Grace zote. Aya, nataka tuende hizo picha kwa mfano wako. Mali wameweka hizo picha kwa kaburi. Tunaziendea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kaburi ngoa. Kile hizo tunazichukua. Moja, mbili, tatu. Tumezichukua zote. In Jesus name. Muganga. Muganga tumemaliza. Kwa muganga riswa. Muganga riswa. Muganga riswa. Chini ya moto. Kwa hiyo muganga. Kachukia delima na sinilele. Wana sifimu. Mana si yeye ni spirit nyingine. So huyu mtu ako kwa roho. Anapigana na spirit. Enye napigana mke wako. Wana tukusa. Kwa hiyo nashika laini gapi? Hallelujah. Anashika mbili. Atuana. Wana tukusa. Kwa hiyo kubishana. Mnaweza bishana nasi. Tumekamata suwa. Yes. Reisu. Uwezu wa muganga. Reisu. Kiyo zake. Reis wa pasua. Chama fire. Chulia moto. Kila kamera. Ya mamuganga. Ya wachawi. Tuna paralyze. Tuna piga. Tuna pasua. Kila kamera. Ya muganga. Tuna marisa. Kwa jina la Yesu. Vifungo zote tunakata kata. Tunakata vifungo zote. Nimeikata. Kwanzia leo. Nimeweka mke wako huu. Nawe pia huko huko. And now. Total. And total delivered. Together. Jesus name. You are free. Amka. Pigia Yesu makofi. Amen. Pigia Yesu makofi. Amka kuleta. Asante kwa Yesu. Bwana Yesu watukuzwe. Kipindi cha maombi ni nzuri. Bwana tukuzwe. Maria. Naitwa nani?
Mika, habala. Leo unajua Yesu amekutembelea. Mke wako ni Grace. Umekuwa na shida gani? Kutopata watoto. Hey, Grace kujana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Nataka tutangaze tu ya maisha ya wapendwa. Bwana atukuzwe. Amen. Hata sitaki kuchua yalienda kwa mganga. Ako na picha za Grace, hatutaki kujua. Kile najua ni kwamba shikana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unyoshe mkono wako. Kutoka siku ya leo, wewe Grace, nafsi yako isikie na utumbo wako usikie. Ukiwa pamoja na mume wako. Aliyenena huyo alijiita Duncan akasema utajua ujui. Nimependua hiyo maneno. Kimemrudishia. Yeye ndio atajua ujui. Kuanzia sasa hii moto imalize. Imalize. Hiyo maneno alitamka juu yako haitafanya kazi. Kuanzia leo nimebariki utumbo wako. Nimeufungua katika jina la Yesu Kristo. Mume wako ametangaza ya kwamba Kristo alipata mume ambaye anamjua Kristo. Na ni kweli hivyo ndivyo ilivyo. Na mimi nikiwa Askofu Robert nimetabiri ya kwamba wewe utabarikiwa na wana, utabarikiwa na mabinti, utabarikiwa na familia kubwa. Kuanzia leo mtapanuka, mtaenea. Huduma hiyo ndani yako ndugu itainuka. Kwa jina la Yesu. Raba shaka ndio ya baganda mazara. Mbarikiwa, pigia Yesu makofi. Aliyekuwa kiongozi wa ibada anaweza kuelekeza. Na Mungu ni mwema, kipindi cha maombi ni kizuri. Bwana atukuzwe. Ya kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.